رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا دواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا دواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. Hapo sasa naweza kufungwa madhini sasa. Alhamdulillah. Haya ndo mambo sasa. Wao kuna kulala lala wakati wa stoppage time. Amenizidi zimewasili. Tumofurahani rehema kutujilia kwa nuru ilo mbinguni ilotanda samawia. Leo tumofurahani rehema kutujilia kuingia Ramadhani tumshukuru. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji. Unamtosha vipi rafiki yako ama familia yako bila kumpigia simu Amis Goodies? Haiwezekani. Pigia simu Amis Goodies, achafue meza ili unayemwalika kufuturu kwako afurahie ndani ya Ramadhani hii. Amis Goodies and team ya Akira, we are Ramadhani.